nisalimie. Mimi naitwa Msili na sisi ni kufanya kazi katika Nairobi. Na penye umesikia huyu bazenga, huyu mzee wetu akibonga na vijana, penye wanashuo, penye waambia atatenda. Kwa hivyo mimi nataka tumwombee kura kwa kunyenyekea, na hapa kwa kaunti pia muangalie mama sana. Mimi nitakuwa deputy wake, tufanye kazi pamoja. Nataka nione kura ya Yesu. Mungu abariki sana. Thank you.